Kenya kinachozinduliwa ama kilichozinduliwa hivi majuzi kimetangaza kumsimamisha mgombea wa kiti cha useneta wa Bungoma kinachokaliwa na Moses Wetangula kwa sasa. Viongozi hawa ambao ni waasi wa chama cha Ford Kenya wanashikilia kuunga mkono Raila Odinga katika kiti cha urais lakini kusimamisha wagombea katika viti vingine. Mike Kagongo na taarifa hiyo. Kwa zaidi ya kipindi cha mwaka mmoja, tofauti kati ya mbunge wa Kandoi wa Fulu wa Munyinyi, mwenzake wa Tongaren David Eseli Simiu na seneta wa Bungoma Moses Wetangula zilisheheni kusaka ubabe wa chama cha Simba. Lakini baada ya kushirikisha uamuzi wa mahakama, Wetangula aliibuka kuvuna pakubwa alipopewa mamlaka ya kuendesha na kusimamia shughuli za chama hicho. Miezi michache baadaye, wawili hao wakazindua rasmi chama cha DAP Kenya, ambacho sasa wanasema kimepewa sura mpya ya kitaifa. Ninawaomba kama mnatambua yafaa tuende mbele tuendeleze county yetu, tusifuate mambo ya huyo mtu mkora. He has derailed development in our county. He has pulled us back throughout his life. We fought hard. Unfortunately, the courts took charge. In fact, you'll be surprised. Some of the cases are still in court and they are listed for hearing in 2023. Definitely, we're not going to get anywhere with that. So we moved. We moved with everything. Tulitoa radiator, tukatoa miguu, tukatoa engine, tukatoa mataa, tukahama nayo. Seneta wa Bungoma akijipata pabaya baada ya kuonekana akimpendekeza aliyekuwa gavana wa Bungoma Ken Lusaka kurejea kwenye wadhifa huo licha ya kushinikizwa mwaka 2017 kufuatia madai ya utendakazi mbovu katika kaunti ya Bungoma. Huyu jamaa amepigana na Lusaka and he mobilized us. Akatuonyesha evidence vile Lusaka ni mwizi. Documentary evidence. Ajata angaze anashika Lusaka mkono. Ati huyu ndio governor candidate wangu. Mimi nauliza, je, who is Wetangula trying to fool here? Sasa viongozi wa chama cha DAP Kenya wanashika.